Matumaini ya jamaa wa Samuel Karioki, baba ya mmoja wa marehemu, yalivurugika baada ya hofu yao kuu kudhibitishwa kuhusu aliyoko mpendwa wao. Tukaambiwa mwili ilipatikana huko Tana River karibu Masigadam, na ililetwa huku mochare tarehe 6 December. Na gari yenye walikuwa wamekodi ya kuatedikoto wakiwa na kolegi wake ikapatikana pade ya Gilgil kama imetupa huko. Wawili hao, John Maina na Nicholas Mwangi, walitakiwa kujiwasilisha mahakamani huko Naivasha mnamo Novemba mwaka jana, wito ambao waliuheshimu. Baadaye waliondoka wakiwa na nia ya kurejea nyumbani, nia ambayo haikutimia. Inaripotiwa kuwa simu zao zilizimwa dakika chache tu baada ya kutoka mahakamani, bila njia nyingine ya mawasiliano wala dalili ya jamaa zao. Familia ilianza kuwasaka John Maina na Nicholas Mwangi. Juhudi zao zilizaa matunda Jumapili tarehe 26 Disemba mwaka wa 2021, baada ya kuthibitisha miili ya wawili hao katika chumba cha kuhifadhi maiti cha General Kago huko Thika. Hata hivyo, maswali yaliibuka. Kuna time hata my sister alikuwa amekuja huku akaulizia mambo ya hiyo bode in the mid of that month around 15th, na akaambiwa huku hakuna bode kama hiyo. Aliuliza kama kuna bode deposited hapa unknown, akaambiwa hakuna, na ili hali by then bado ilikuwa juu tuliipata tu. Mwanapatholojia Johansen Odur alithibitisha kifo cha Maina kilitokana na kutokwa na damu nyingi ndani ya ubongo iliyosababishwa na kugongwa nyuma ya kichwa chake kwa kutumia kifaa butu. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ya John inafichua zaidi kuwa sehemu zake za siri pamoja na mikono ilikuwa imekatwa wakati wa mauaji yake ya kikatili. Tunaelezewa kuwa huo mto kuna miili kadhaa ambayo yameweza kupatikana kwa njia hali hiyo hiyo ya vile hendi ya John aliweza kupatikana. Kwa hivyo hii ni nchi inaelekea wapi? Naibu mkurugenzi wa Haki Afrika Salma Hamed anasema kesi ya marehemu John Maina na Nicholas Mwangi ilijumlisha hadi mauaji 69 ya kinyama yaliyoripotiwa kwa shirika hilo mnamo mwaka jana. Namna ya John kuweza kupatikana ni namna ambayo inaleta utatanishi sana. Mtu anapoteaje nje ya koti, nje ya mahakama ambayo imeshikana na police station. Police station imeshikana na mahakama ambao wanaweza kujua hakika iwapo mtu kuna usenda usalama wote wanaweza kutokea. Serikali ikitaka kufuata itajua sile zimu zingine zilikuwa hapo karibu. Hiyo ni kusema naomba serikali kama wale wanafanya usuguzi wajaribu kutafuta haki ili kesho hiyo mambo kama hiyo isitendeke. Haki Afrika inatahadharisha kwamba ikiwa hamna hatua za haki zitachukuliwa na mamlaka husika, mauaji ya kikatili yanaweza kuongezeka tunapoelekea katika kipindi cha maandalizi ya uchaguzi. Ben Kirira, K24, saa 1.